Baru watoka Jaramogi na Kenyatta, wanauliza kama Kenya kuko sawa. Nikawajibu Kenya kuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzikana. Na Tom Mboya ameshika tama, alituacha kama angali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa, ndivyo walivyopanga Maulana. Deni mulizo wacha bado tunalipa, na tumekopa zingine China. Tukajenga reli pia barabara, zilizobaki watu wakasanya. So tujiangalie, tuko pabaya leo kuliko jana. Sikio la kufa halisiki dawa, tuko kwa Twitter tunachibizana. Tujiangalie bane, tuko pabaya leo kuliko jana. Zipo ziba ufa tutajenga kuta, tusake zetu tungali vijana.